kono jamove na kutres. Manze umeku umeintafuta, uliko na dai? Utafuta, nga kutafuta, nga kutafuta. So hulu nambu unajua mambo za hizi matenje, hizi mamkia mamkia. Ah, matenje, yes, indio? Yes, sasa ilikuja ntumia zile maapps, zile zako zako. Zote? Zile za usaiba zote. Kuna senda? Kila kitu. So unajua hii mambo. Ah, wacha ni kutumia. Chika ufanya mambo. Na huko na app gani kali? Zote tu zezgo kwa hii tenje ni kali. So tumia hii anyoka? Hai. Sawa. Nyoka hii. Hey, phone book yako vime jawarea mbo, sentumia di yo phone book. Nikutumie. Hey, fanya ambio mbio jenye. Hey, iti, nanotuma mjijina za warembo warembo. Sentumia hizo picha? Hey, sentumia hizo picha. Sentumia hizo. Ini mokoro wangu kani. Lai, sinantumia tu, kwa ni sini vibaya? Wata nikutumie magenda. Sinda juonga tu ni mkoro wako. Kuni vibaya, siku na picha zako. Ah, tuma hii. Tuma hii. Hii inakakuwa kali, inajita ni snake. Ile tuwa danger dash. Hey, hii ni genje, ni heke. Na masai naenda. Nitunia hii kali. Siku na kali.